moja kwa moja bishi na kupeleka hapa bora shika basi one on one hadi upande wa hell shasha. Ana na kuchomwa pahali na ambapo ulipo na kisha tumebasi ndugu brother mpenzi mtazamaji bila kukulipisha chochote bila kukuitisha nauli yoyote ile basi na kupeleka one on one hadi upande wa hell. Pahali na ambapo tunakuja kumpata hapa bora shika basi Manke King. Manke King ameweza kufungwa area zenyewe hizi. Wale yeye. Manke King ameweza kufungwa area zenyewe hizi na akafahamishwa roho yake. Sikiza. Akafahamishwa hapa bora shika basi roho yake itaweza kutumika kuweza kusaidia binadamu in the world of the living. Kwa hivyo hapa bora shika basi roho ikaweza kuchomolewa stara kama hiyo mtazamaji. Unaona? Roho ikaweza kuchomolewa hapa bora shika basi stara kama hiyo na kisha tibaye ikasemekana ile roho itaweza kuwekwa kwa mtu na ambaye basi anakaelewa. Manke King the reincarnation. Ala, Manke King the reincarnation. Reincarnation. Dilo taito kamili basi raha wa rasnima. Ala, Manke King the reincarnation. Dilo taito kamili basi raha wa rasnima. Na kisha sasa mtazamaji buni kuchomoe hell. Najua ulikuwa karibu sana kutoroka. Najua ulikuwa karibu sana kutoroka especially watu wa Dodoli. Najua walikuwa sana yani walikuwa wamesimamia wakarau. Lele ya hii. Haya. Ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo basi mtazamaji tukoje kuona venye namba vya basi mambo yalivyo. Mwanzo hapa ndipo na ambapo basi tunakuja kulipata jitu lililo starring kamili kwenye horror cinema. Jitu kwa jina la Bernard Hare. Bernard Hare. Jinsungu. Lele ya hii. Ushanjo. Bernard Hare. Mwenyewe ndiye huyu. Na jina la horror cinema basi ni Gongsuna. Gongsuna shisha. Ndio jina lake la horror cinema. Kwa jina ringine mtazamaji basi huyu jamaa wetu Gongsuna kwa jina ringine anajulikana kama vile hapa bora basi ukipenda zaidi the Siege of the Sword. Siege of the Sword. Kwa vile kuja akachalijiwa basi na mzee fulani akamfahamisha nataka unisaidie na uswadi wako. Mwanzo inaaminika uswadi wako ndio hapa bora basi uswadi mzuri zaidi hapa duniani. Lakini jamaa wetu alimwambia uswadi wangu siwezi nikakupatia. Ikabakia kuwa ni kitanzi chacha. Wa! Ana! Mtazamaji sikiza. Jamaa wetu Gongsuna, Gongsuna ako na uswadi na ambapo basi naaminika ndio mdedri zaidi ndio uswadi yani uswadi na ambapo hapa bado basi ni uswadi wa maana tena zaidi duniani. Uswadi na ambapo hapa bado basi ndio kusema na huyu bade alikuwa anataka kumcharge athiri jamaa wetu basi aweze kumpatia nini aweze kumpatia ule uswadi lakini jamaa wetu alimwambia bado. Ikabakia sasa kuwa ni kitanzi na sasa mtazamaji kifika ni upande wa mkono. Gongsuna, Gongsuna, Gongsuna. Aha, manze nakwambia ni waya ya umeme shasha. Wa Gongsuna kifika ni upande wa mkono manze nakwambia ni tisho. Akamweka yule kadhaa kando. Wah! Lakini jamaa bado anajikaza. Bado anajikakamua tuweze kupigana hapa bado shikamana na jamaa wetu Gongsuna. Lakini Gongsuna alimwambia, "I am the Sage of the Sword. I am the Sage of the Sword and nobody can beat me." Hakuna mtu na baba anaweza kanitadi. Unaona mpaka jamaa wetu basi anaubuka. Jamaa wetu anaubuka. Ulele yaye. Maji mtazamaji dugu brada penzi mtazamaji mtu na bea anaubuka. Kuubuka. Huh? Unaubuka kama kenyoni ambao anawachi hizo. Afuata shasha. Jamaa wetu anaweza kufuata. Lakini alimuonya. Alimuonya beshte na akamwambia sikiza. Mimi sina ubaya na wewe. I am the best fighter there is. Ndio mkubwa. Nimekubali wewe ndiye the best. Jaribu kutumia hapa bora shika basi kuanza kutumia sumu. Lakini jamaa alionywa na mtazamaji unaona uswadi wake jamaa wetu Gongsuna ni uswadi wa dhahabu. Ala! Jamaa wetu akona uswadi wa dhahabu. Imagine a golden sword. Abana anacheza basi na jamaa wetu ukipenda zaidi hapa bora shika basi Gongsuna. Unaona? Abana anacheza basi na Gongsuna. Mtazamaji, tuliweza kuona hapa bora shika basi kuna Manke King na ambaye bishi aliweza kufungiwa. Unaona? Aliweza kufungiwa upande wa hell baada ya yeye kuweza kushindwa hapa bora shika basi kusimamisha maovu. Baada ya yeye kushindwa kusimamisha maovu na kuzuilia maovu hapa duniani, akaweza kukamatwa na malaika na kisha hatimaye akafungiwa hell. Na wakati aliweza kufungiwa, roho yake ikatolewa. Pisi ya roho yake ikaweza kutolewa. Ikawekwa kwa mtu na ambaye basi anaweza akasimamisha na anaweza akazuilia maovu kufanyika hapa duniani. Nikufahamishe kina kubwa mtazamaji basi ile roho iliwekwa hapa bado shika basi ke malaikali ina maana basi ke mo malaikali roho iliweza kuwekwa ndani ya jamaa wetu. Sikiza. Ke mo malaikali juu sasa roho iliweza kutolewa na malaika. Roho ikawekwa ndani ya jamaa wetu. Unaona? Ikawekwa ndani hapa bado shika basi ya Gongsuna ili ionekane kama Gongsuna.
anaweza akafanya kitu tofauti na The Man Kicking. Kwa hivyo kama mtazamaji, hapa parashika basi jamaa wetu, yeye mwenyewe ni reincarnation ya The Man Kicking. Dona, he's the reincarnation of The Man Kicking. Ala. Na, akiwa na ule uswadi, akiwa na the golden swada, anatambuliwa kama number one. Sikiza, akiwa na the golden swada, watu wanamtambua kama number one. Ina maana yeye ndiye mdedri kwa wote. Ikifika basi ni upande wa masharata. Ala. Na kuna pahali kuna manze fulani alikuwa amekuja kutumbuiza watu na muziki. Lakini kidogo hivi, kumbe yule manze mtazamaji ni mwizi. Unaona? Yule manze ni mwizi kwa hivyo akawapulizia dawa wote na ambao walikuwa hapa, wakafind. Cheki. Wote na ambao walikuwa gaidia zenye hizi wakafind. Lakini jamaa wetu yeye hakuaguka. Igawaje aliweza kupimwa ile dawa, hakuaguka. Na hapa nikando kuna manza kuna nabahama kwa sababu alikuwa anamfuata jamaa wetu. Olele yai. Kuna mtu alikuwa anafuata jamaa wetu. Ndio hiyo sumu ya kufanya mtu basi aweze kuzirahi. Sasa jamaa wetu akaregea. Sikiza. Yeye badala ya kufaint ni kuregea aliregea. Hakuna kitu na ambacho anaweza akafanya lakini hawezi akaanguka mwanzo unasikia. He is the number one. He is number one. Yeye ndiye mdedri zaidi kote duniani. Kwa hivyo hata sumu, haiwezi kamudhuru vile. Haiwezi kamudhuru sana. Haya, ebu tukuja sasa mtazamaji kupata hapa barishika basi kare kamuizi. Kamuizi kenyewe kako iria zanyo hizi. Kamuizi namba kwa basi kanajulikana kama vile. Hey, olelo ya hii. Sikiza mtazamaji. Jina lake kamili huyu manzi ni Hey, yaya mwenyewe ni mokora. Hayai, wewe, kaiye, nimeguza kamugu fulani hapa chini. Wewe. Wewe. Kwa nini ulikuwa umekuja pahali kuna kujaga matajiri na wewe hauna kakitu? Sasa manzi likasirika, alikasirika. Mwanzo, yeye uwaga anakuja na dansi ya watu, kisha na wapora. Lakini sasa kumpora jamaa wetu hana hata dulu, hana chochote. Olelo ya hii, jamaa wetu hana chochote. Lakini manzi, akaona jamaa wetu akona sura nzuri. Sikiza, akaona kijana wetu akona sura nzuri. Ala, kumwambia, hey, uko na sura mzuri. Lakini hauna chochote. Kwa hivyo, mimi nimekunoki na nitakugawia Kenya namba kwa basi nimeweza kupora. Ala, chenye nimeweza kupora, nitakugawia. Na kutoka leo hii, mimi sasa nitakuwa na kuprotect. Noigua, ukitaka kitu yote, basi uweze kuniita nitakupatia. Lakini, pundishi pundishisha. Walele ya ye. Chunga sana wewe hapa brush kubasi. Ha hey. Chunga tena zaidi. Wewe, akakamata hapa brush kubasi ile sumu. Unaona? Ha hey. Akakamata ile sumu. Kumbe mtazamaji wenye waliweza kuvamia ni kamu jeshi fulani na ambayo imeweza kulipwa na regional commander. Sikiza. Hii ni kamu jeshi ya maboys na ambayo hapa British Embassy wameweza kulipwa na regional commander. Na hawa maboys wanajuana na manzi wetu mwanzo wametrainiwa na master moja. Wamelipwa kufanya nini na regional commander? Wamelipwa ili kuweza kumrudisha manzi wetu. Mwanzo regional commander anataka kumuoa. Sikiza. Regional commander anataka kumuoa huyo manzi kwa jina. Walele ya hii. Sikiza mtazamaji, huyu manze jina lake kamili. Original name ni Ha Ha He. Aba na machizo. Ha Ha He. Mwenyewe shashirie huyu. Yeye hataki kuolewa basi na yule regional commander. Hataki kuolewa na regional commander. Kwa hivyo sasa ikabidi hapa brush kabisa aweze kukabidhiana na wale maboys. Na unasikia? Hawa maboys ni mabeshte zake. Unaona? Mwanzo wametrainiwa na master moja. Master na babasi anajulikana kama vile. Master GZ. Walele ya hii. Wametrainiwa basi na master moja na babasi anatambulikana kama vile Master GZ. Chunga sana manzuri. Wewe, chunga sana hizo ni sumu. Lakini Ha Ha Hey, ikifika ni upande wa mkono wa kofiti Jeki. Ha Ha Hey, ikifika upande wa mkono wa kofiti. Wewe, ana, Aisha. Ha Ha Hey. Wewe, Ha Ha Hey. Aisha, akaanguka. Wewe, Ha Ha Hey. Utaendelea kupigana ama utakubali tuandamane na wewe? Utakubali tuandamane na wewe ama utaendelea kupigana? Lakini Ha Ha Hey, sio mtu wa ku give up. Walalalalalalala. Ha Ha Hey, sio mtu wa ku give up. Hey. Hapa kuna kimoyo fulani na ambaye ni mdedri. Lakini kidogo mimi jamaa wetu aliweza kuvamia shasha Jackie. Alichomoro sword wake. Kisha akaweza kuvamia. Kitu ninacho kiweza kufurahisha tena zaidi hapa barishika basi manzi wetu. Ha Ha Hey. Ni hayae we. Unajua ni akina nani unatadika? Maze kawaambia huyu ni mnoma sana na huyu mtu ni bodyguard yangu. Nimoigua. Huyu mtu ni bodyguard yangu. Na nikimwambia watadike, ila kutadikwa mtatadikwa. Wewe. Ama nikasirike nimwambia watairishe. Wakati vijana walisikia tu watatairishwa. Wewe, unataka kukatwa wewe, idoro yako tinioti kwa dani. Olala yai. Wakati mamoli walisikia tu watatairishwa, wakaamua kuhepa. Lakini mtazamaji Ha Ha Hey, amefurahia mwanzo ameona uswadi wa dhahabu na yeye mwenyewe anakuaga mwizi. Kwa hivyo akaanza kujifanya rafiki yake jamaa wetu, lakini nia ni kuweza kupata ule uswadi.
Mtazamaji kumbuke kuna kadha fulani aliweza kumcharge jamaa yetu. Nikufahamishe kile kaubaga. Huyo jamaa alikuwa ametumwa hapa baada ya kubasi na jitu fulani. Alikuwa ametumwa hapa baada ya kubasi na jitu fulani. Na wakati alifeli kuweza kumnyang'anya jamaa wetu ule uswadi, akauawa. Unaona? Alikuwa ametumwa basi na jitu na barabasi anajulikana kama vile panga queen Yuna. Panga queen Yuna. Panga queen Yuna. Ndio namba bisho alikuwa amemtumwa. Na kwa hivyo yule masenari wakati aliweza kuona kando, kukaweza kutafutua masenari mwingine. Walele ya ye. Kukaweza kutafutua masenari mwingine. Na huyu masenari akamfahamisha panga kuina, kuina Yuna. Kwamba na kuyati jamaa wetu amepatana na mrembo. Ameweza kupatana basi na kamrembo fulani. Haya. Ebu tukuja sasa kuona venye ambavyo mambo itakavyoweza kuparia. Mwanzo, huyu manza kwa jina haha he. Sikiza mtazamaji. Haha he. Ni mwizi. Kwa hivyo alimwekea jamaa wetu dawa kwa kanywaji. Unaona? Alimwekea jamaa wetu basi Gongsuna. Gongsun aliwekewa dawa kwa kanywaji. Mwanzo mzee akona hoja na ule uswadi wa dhahabu. Unaona? Akona hoja sana na ule uswadi basi wa dhahabu. Si ukunywa ni nini au una shida ukiniangalia? Si ukipewa kitu ni unakunywa. Ndike wewe na wana mwigio huo wewe. Na jamaa wetu okay sana. Habongi sana jamaa wetu. Shimbaza na mwambia kunywa. Kwa kupewa sio kuigi, kwa hivyo ikionekana unakunywa. Ala. Ikionekana basi unakunywa mara moja. Sinaza. Ala. Huku manzi anamuuliza, "Hey, wewe ni nani na sijawahi kuona huku mtaani? Mimi najua karibu watu wote huku mtaani. Mwanzo, mimi nimeishi kupora watu." Na unaona manzi, hata kali mtu anambia na mguzaguza. Mwanzo unasikia manzi alipaka kwao. Mwanzo kuna lijo na komanda fulani namba ya alikuwa anataka kumuoa. Na manzi yeye mwenyewe hataki kuolewa na mtu namba ya. Hapa ndipo. Manze hataki kuolewa mtazamaji na mtu na beyeye mwenyewe habedi. Sasa akaanza kumuliza jamaa wetu, Fafarai umetoka wapi? Lakini ile dawa ikafanya kazi. Unaona? Dawa ikafanya kazi. Dawa kufanya kazi manze akajua bas. Mtu anatajirikaga hivyo. Mtu anatajirikaga hivyo. Kwa hivyo akaiba ule uswadi. Unaona? Jamaa wetu basi akaweza kuiba ule uswadi. Na wakati aliweza kufaint daktari kama hiyo, kwa fikra zake kuna kitu na mbacho basi kilianza kuringa. Disaina ya kukubuka shosha. Shubo. Anakubuka wakati na mbapo aliweza kufukuzwa hapa barashika basi na master wake. Ana. Aliweza kufukuzwa basi na master wake. Wewe. Nimekuambia uende. Ana uende kabisa. Mwanzo sitawaitaka kukuona tena. Ana. Master wake, shifu wake jamaa wetu alikuwaga ni manzi. Unaona? Na yule manzi alikuwaga anampenda jamaa wetu na angetaka waanze familia pamoja. Lakini kuna kitu ambacho mtazamaji kiliweza kufanyika na yule manzi akakufa. Na tutakuja kuona ni nini hicho kilifanyikaga. Haya. Hebu tukuja kumpata naye mwizi Kagwaro na bali moja. Ha ha he. Ha ha he. Ameweza kupora uswadi na akaweza kuleta basi kwa mnunuzi. Kupiato. Wewe ni nani? Ha, jitambulisha mara moja. Kwa nini unaniletea matabara? Manzi kamwambia sio matambara, hebu chungulia uone ni nini. Uswadi wa dhahabu. Atekei. Aterele. Mununuzi hakuamini. Kai. Huu ni uswadi wa dhahabu. A golden sword. Aisha. It is a golden sword. Aisha. Na ajabu ni kuwa, hauwezi ukaumiza binadamu. Ule uswadi mtazamaji hauwezi ukaumiza binadamu tazama. Fontuanchi. Aterele. Kaide tu goli ya kiolia. Umepora wapi huu swadi? Juu wewe unakuwaga mwizi na kujua wewe unaniuziaga vitu za kuibiwa. Umetoa wapi? Anza kama bia acha kelele mingi. Hebu ni sort. Hebu nipatie zangu wala. Nipatie pesa zangu mimi niishie. Akauliza unataka pesa ngapi? Akadai nataka 10,000. Malenchu. Elewa wakati huo mtazamaji kupata 10,000. It was not a piece of cake. Unaona? Nika kupata 10,000. Hizo zilikuwa ni pesa mingi tena zaidi. Lakini kumbe jamaa wetu alimfuata manzi. Jamaa wetu alimfuata manzi mpaka kwa mnunuzi. Atelele golie. Yaani upale uswadi wangu alafu kuje kuuza. Mnunuzi akamwambia mimi sina ubaya. In fact mimi siuko connected. Mimi ni mnunuzi. So kama kuna vita na boy itakuwa baina yako na muuzaji. Kaanza kuharibu vitu zake nani? Kaanza kuharibu vitu zake huyu moto wenyu iko hivyo moto wenyu. Akamgonga manzi basi akamweka kwa usingizi. Washapata. Nimeona mkiendelea kupigania hapa.
mali yangu yote itaharibika. So heri mmoja wenu aende akalale juu sasa hapa kutakuwa kubaya. Haya. Kwa hivyo jamaa wetu akaweza kumchukua hapa barishika basi. Ha ha he. Na anyone mtazamaji ukitazama vizuri utaona kabisa. Ha he ni Kamanze Karembo. Ala, ukitazama vizuri tena zaidi basi utaweza kuona ha ha he ni Kamanze Karembo tena zaidi. Ala, ni Kamanze na ambako ni Karembo tena zaidi. Huyu naye akabakia akifanya hesabu ya zile pesa na ambazo amepoteza. Haya. Kumbe wakati jamaa wetu anaweza kuchomoka upande wa nje, kulikuwaka kuna nyesha. Na hangetaka manzi wetu yaweze kunyeshewa. Kwa hivyo ikabidi asimame kwa mlango akiwa bado amembeba manzi. Na wakati aliweza kusimama stara kama hiyo, akaanza kukumbuka maisha na ambapo alikuwa wanaporea wakiwa na shifu. Ala, master wake alikuwaga ni manzi. Sikiza. Master wake jamaa wetu alikuwaga ni manzi. Na yule manzi alikuwaga anampenda tena zaidi jamaa wetu, Gong Suna. Alikuwa anampenda tena zaidi kijana wetu Gong Suna na angetaka waweze kuana. Ala, angependa tena zaidi basi waweze kuana. Hapa barishika basi na jamaa wetu Gong Suna. Kwa hivyo manze aliishi kumpatia hapa barishika basi mapenzi moto moto. Unaona? Aliishi kumpatia mapenzi moto moto, sio ya kuchemushwa, hapana, mapenzi choma. Leo ukitaka hapa barishika basi mtu wako akae na aswai kutoroka, inabidi basi unampatia mapenzi choma. Venye kuna kuwaga na mapenzi moto moto, hii kuna kuwaga na mapenzi fry, kuna kuwaga na mapenzi chemusha, na kuna kuwaga na mapenzi boyo. Sasa jamaa wetu alikuwa anapatiwa mapenzi choma. Unaona? Ina maana mapenzi ilikuwa na moto moto. Mwanzo shifu angetaka sana waweze kuoana na jamaa wetu Gong Suna. Haya, tutakuja kuona ni nini na ambacho kilifanyika baadaye. All right. Kube naye jamaa wetu wakati aliona manzi yako na hoja sana basi na huswadi, wakati aliweza kuona ha ha he yako na hoja na huswadi, akamwachia. Unaona? Akamwachia ule uswadi na jamaa wetu akaishia. Sasa manzi ni wakati anajisikia baada ya kitu masaa kadha wa kadha. Hayana. Kamuuliza wewe, moto wa nyui. Ako wapi huyo jamaa mwenye tulikuwaga na yeye? Kabu ameenda. Ameenda. Na bona ameniachia uswadi wake. Amesema una uko na hoja sana na huu uswadi. Kwa hivyo akaona vizuri basi aweze kukuachia. Aish. Manzi akasema hichi sio kitu cha kawaida. Kupatiwa uswadi wa dhamana stara kama hii, ai sio jambo la kawaida hata kidogo. All right. Na kuna dawa na babasi ameweza kupata, ameweza kutengenezwa basi na huyu moto wa nyui. Unaona? Kuna madawa na ambazo ameweza kutengenezwa na moto wa nyui. Da. Yelonga. 喝了解药, 赶紧追呀! 我当年也那么无力的给我那么一个无畏! 啊! 妈妈在干嘛别不你怕别人说你快去也无所谓! 啊!你那他干净!你那他干嘛干净! 那给你们当年也没别啊!你们说的你看我的话的! 啊!你给我弄个! 啊!你为什么看我的话的! 啊!干嘛别的哦! 无所谓的没有去问啊! 啊!Gong Sun! 那你无所谓的我们会无所谓的! 你无所谓的我的妈妈呢? 快一点! Gong Sun! 啊!没放下 heavy! Juu ya mapenzi. Huenda amekunoki na ndio kisa na maana ameamua kukuachia huu swadi. Kile mwanzo anauliza, "Nimeenda Ngoria. Ni mapenzi nitakula." Yeah. Lakini mtu wenyewe kama vya, "Mimi sitanunua swadi naambo basi unaweza kupatiwa ukiwa kama zawadi." Yeah. Ala, yeah. Unafaa kuheshimu. Ukipewa kitu na mtu kikiwa kama zawadi, unakihifadhi na unakiweka vizuri uishi kukumbuka huyo mtu. Na ndipo mtu wenyewe alianza kumuelezea kwa maana kwati, "Jana usiku wakati jamaa wetu aliweza kumbeba manzi wetu, wakati jamaa wetu hapa barishika basi Gong Suna aliweza kumbeba ha ha he, kulikuwa kuna nyesha. Na jamaa wetu hangetaka ha ha he aweze kunyeshewa. Kwa hivyo alikaa hapo nje akiwa amembeba. Motonyo yakachugulia akaona ai zimefika saa 7. Kwa hivyo akamwambia jamaa wetu, "Wewe ingia ndani. Kujani mkae hapo pande ya ndani wacheni upuzi. Unataka mtu aidhiwa noo ngombe ishi." Motonyo anashindwa, utawezaje kushinda ukiwa umebeba mtu na hakuna pahali unaenda namna gani wewe? Kwa hivyo wakati jamaa wetu aliweza kumleta hapa barishika basi manzi kwa teritori zake moto wenyewe, akamwachia hadi uswadi. Unaona? Wakati jamaa wetu Gong Suna aliweza kumuingiza ndani ya maskani yake moto wenyewe, akamwachia hadi ule uswadi. Na jamaa wetu akachomoka. Kwa hivyo aliweza kuacha ule uswadi mtazamaji, ukiwa hapa barishika basi kama zawadi. Na jamaa wetu akadai anataka kuelekea upande wa magharibi. Mwanzo inaaminika ati kuna kamunywa sofrani na ambako ukikunywa utasahau na kila kitu. Unaona? Na ambacho yani ni kuna kamunywa so mtazamaji na ambacho na ambako basi inaaminika ati ukikunywa utasahau na kila kitu. Sasa mzee akashindwa. Kwanza kukuja. Kumbe ni moto hivyo. Kumbe amemtemea moto wenyewe. Niko ila noi. Ni wilano, ni wilano, eh? Ni wilano.
niongeza ingine, ongeza ingine ni kunye. Ikinichoma nitakutemea. Ah, matoge ya mekasirika. Alivyea. Asante sana. Alright. Weketi huwa huwa. Ebu tukuja sasa kumpata hapa barashika basi na jamaa wetu Gongsuna. Gongsuna aliweza kupata na hapa barashika basi na monk fulani. Na hilo monk anataka kumchari jamaa wetu. Huku na kama nzedia huyo kwa mebeba ule uswadi. Ule uswadi mtazamaji umetengenezwa na dhahabu. Kwa hivyo ni uswadi mzito tena zaidi. Sasa nikuja kamuliza we. Kwani unakuwaga geta kunyi? Wanume na kiriu. Maza namuliza kwa nini uniwachia huu swadi ya rafu uede. Na huyu naye monk anashida akimwongelesha jamaa wetu. Kitu nambacho kinamkasirisha. Unaona? Ni kitu nambacho kinamkasirisha. Mwanzo yeye anataka kukaa akiongea na jamaa wetu. Lakini monk naye anadistract. Naja. Wewe nataka tupigane na wewe. Haya. Sasa wewe utashinda ukitusumbua. Hawani mimi ninaongea na my husband. Mtoto yoke na mama. Wewe acha nikufunze adabu. Utaoni niongelesha tena nikiongea na my husband. Mimi niko hapa naongea na my husband. Alafu unakuja kunisumbua. Jamaa akashindwa kwani unavutaka kiroro. Kwani unavutaka korombo ama namna gani wewe? Aisha, lakini monk, monk alikasirika. Manzi aliwekelewa. Toa moja. Wala la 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 la. Oi my husband nishikirie. Wewe, mimi sio your husband. Naigwa. Mimi sio your husband. Na hii tabia ya kubishana na wanaume ukae. Yaani uachane nayo kabisa. Naigwa. Hii tabia uchorea kabisa na uachane nayo. Wacha kubishana na wanaume, wanaume watakuharibu. Manzi akawaambia wewe kaa chini. Ujione vita ya wanaume. Ala! Monk amekuja hapa mtazamaji kuweza kumchallenge jamaa wetu. Gongsuna. Sasa naye anagoja kuona venye ambavyo Monk atafanywa. Kidogo hivi pahali Manzi alikuwa amekaa, akaona kumeanza kunyesha mvua ya dhahabu. Kwa nini? Aya. Manzi akasema kuna nyesha mvua ya dhahabu. Kumbe ni kudanganyiriwa na danganyiriwa na zile dhahabu. Kuna mtu ambaye anamuita na zile dhahabu. Nani huyo? Master wake Manzi wetu ha. Hey, master kwa jina la Master GZ. Ala, dia huyu master, Master GZ. Na Master GZ na yeye amelipwa na regional commander. Ampeleke Manzi wetu ha. Hey, mwanzo regional commander anataka kumuua Manzi wetu ha. Hey, lakini ha hataki kuolewa. Ala, hataki kuolewa basi na yule regional commander. Master anamuuliza we. Mlitoana wapi na huyu mtu? Huh? Mulitohana wapi hapa basi kabisa na the Sage of Swada? Huh? Mulitohana wapi na the Sage of Swada? Elewa jamaa wetu hapa basi kabisa wapi anaitwa Sage of the Swada. Sisi kwanza namuuliza kwa nini unanifuka sasa kama kondoo? Master anamwambia niko tikawa na wewe. Taacha ujiga wewe. Mimi nataka nikupeleke nipewe pesa. Huyu master mtazamaji ndiye naye alimfunzaga mazi wetu. Wizi. Hayo usimuone hapa ati akiwa sasa mzee wa kuheshimiwa, ati ufikiria ni mtu wa kanisa. Hapana. Huyu ni mtu naye ni mkora nambari moja. Lakini upande wa mkono Master GZ manza na kwambia ni wazimu shasha. GZ ikifika ni upande wa mkono anakuwa gachizi. Jamaa wetu anaweza kumonya hapa baada ya kumasiwa monk na akamwambia wewe sio waligi yangu hisi. Wewe sio waligi ya mind. Kidogo hivi manza wetu akifurahia akatekwa nyara. Kuna kikosi kingine mtazamaji ambacho kiliweza yani kuna kikosi ambacho kiliweza kuchomoka star kama hiyo na kisha hatimaye kikaweza kumteka manza wetu nyara. Jamaa wetu akachomoka na akaona kile kitu kitakuwa kama kufuta wale maninja. Kuna kikosi cha maninja na ambacho kimeweza kumteka nyara manzo wetu ha he. Lakini kidogo hivi wakati wale maninja waliweza kuona uruswadi wakaepa. Maninja kuona uruswadi wakaepa. Ito timer Master GZ kisha akatumia ninja mijiji tu na kisha akatoweka na manzi. Master GZ abana machizo. Why? Master GZ yaya mwenyewe ni chizi. Ikifika upande wa mkono olala yaye. Ikifika upande wa mkono manzi anakuambia Master GZ yaya mwenyewe anakuaga waya. Waya, waya ya umeme. Nozi alasi. Ukona mwambia manzi, we. Huh? Unajua vizuri sana. Nikikupeleka kwa kalijo na komanda. Mimi nimetajirika. Lakini manzi anasema mimi sitaki kuolewa na hicho kimutu. Unataka kuika. Unakataa kuolewa kwa nini? Mbona kwa sababu hicho kimutu mimi sikipendi? Ushasha, ni huku menjira kumweta, utazoea. Utazoea kukaanisha na yeye. No, master sasa unawezaji ukasema niolewe na mtu mwenye mimi sitaki. Sinyo ulinifunzaga wizi. Ningetaka kufundithiria hao korali. Ikifika ni mambo ya wizi ni mimi nilikufunza. Manzi anamwambia basi waache kunipeleka nikaolewe basi na huyo regional commander. Lakini Manzi anamwambia ke. Mimi kukupeleka tu kwake regional commander. Ameniambia atanipatia gunia mzima ya dhahabu. Hebu imagine sasa ati nikose kuendea dhahabu gunia mzima. Lakini master asini niambia unaweza ukanitetea. Ndio naweza nikakutetea lakini ikifika mambo na pesa. Ai, igeo utatetea hatia. Nitakutetea namna gani mimi? By the way, nikuulize. Sage of the Sword.
Kwani kuna vanyume unaoki? Oh, ndio. Mimi namtaka. Igwa kaini tukaka. Nisi nilikuonya hii mambo ya kwenda uki. Penda penda wanaume hivi hivi. Unajua wanaume sio watu wa kuchezwa na wao. Nani kwambia wachane na wanaume? Master sibia uniniambia mimi niamini tu pesa na dhahabu. Ndio, nilikwambia ujifunze ukora. Ndio nimejifunza ukora lakini sasa roho ikipenda imependa master. Tu uka hivyo umempenda Sage of the Sword. Aliwo, unafaa kuolewa na Regional Commander. Lakini kidogo hivi. Master Kasensa. Hapa kuna maninja. Akaweza kusense areas zenye wezi bishi kuna maninja. Manzo akabu achomoka. Lakini master amesema hivyo. Mwanzo amenotice hapa kuna maninja. Akwela. Kidogo hivi shasha. Manzo ameshata buruka. Manzo ameshata buruka. Huko master basi anakuaga mtu sababu lichokopae. Master GZ amenotice hapa kuna maninja. Na kwa hivyo wale maninja wakatoka rezia. Master GZ akabakia hapa basi kubishana na wale maninja. Unaona? Akabakia kubishana na wale maninja. Kumbe wakati huo huo ndugu brother mpenzi mtazamaji, kuna mtaani kuna kikosi na ambacho basi kinajulikana kama vile Mashorata Sako. Unaona? The Mashorata Sako inakuwaga hapa barashika basi kila mwaka lazima waweze kutafuta kiongozi. Unaona? Kila mwaka lazima kuweza kutafuta kiongozi. Na design yao ya kuweza kutafuta kiongozi ni kuita watu wote na ambao ni mamasta. Mtu yote na ambaye anajisikia anaweza akapigana. Mtu na ambaye anajua ati yeye akiabua apigane bas, anasiaga watu kusiaga. Wanaitwa. Kisha wanapigana. Mwenye namba ataweza kubakia. Mwenye namba bisha ataweza kusalia. Hapa barishika basi yeye ndiye namba atafanywa kiongozi. Ndio. Haya. Sasa mtazamaji huyu mwanzo wetu haha he amemnoki jamaa yetu. Kwa hivyo kuja kuitisha room, akaonyesha jamaa wewe. Sema ni mmoja tu imebakia. Room ni moja tu imebakia. Na nyumba ni moja peke yake kwa hivyo. Kama hamutalala nyumba moja, mwenye namba yako mimi ni shaini kana kio. Ndio nakawana ndiye. Haya. All right. Na kisha timaza sasa mtazamaji tuone kwenye namba basi mambo itapolea. Wewe, baza na wapi karibuni mleta ujiga mjue ni nani niko. Wewe, hayai, moke banya dena uinyue. Mukajua mimi niko na nani hapa. Wewe. All right. Ala. Ganjma. Kobe. Huyu manzi mtazamaji nimesha kufahamisha. Amemnoki jamaa wetu. Gong sana. Unaona? Ndio. Ha, hey, amemnoki gong sana. Kwa hivyo ameweza kulipa manze fulani na ambaye hapa barishika basi sikiza ameweza kulipa manze fulani akuja ajifanye atikwamba na kwa yeye ni mtu sabri muganga. Ili jamaa wetu aigizwe box akubali kumpenda ili aigizwe box akubali kumpenda sasa mwenye na ambaye alikombolewa na yeye guy amekula chakula kilo mzima. Wewe unataka kukula nyama ya mwisho na nini? Ayai, wewe unajua mimi ni muganga. Jamaa yule yenyewe akaona baada ya kubishana na huyu mama, acha wachane na hiyo kanyama. Lakini mama akamwambia wewe. Ukula hiyo chakula hata sisi na sisi tu kwa wewe. Swazi nikataka ujiga kama hiyo, hebu fanya kazi na hapo imekuleta hapa. Ala. Hebu mtazamaji manzi wetu ameweza kumkaboa hapa baada ya basi huyu Monoai, ameweza kumkaboa Monoai. Akuja mjiza jamaa tu boxa. Walele yae. Kwa hivyo akatoa hapa baada ya basi bogo kisha Olele yae. Aisha. Kuligana na historia ni kwamba na kweti wewe unafaa kuwa na mtu na ambaye unapenda. Lakini jamoto kebua story za kupenda anamkumbuka Shifu. Unaona? Yeye huwa anamkumbuka hapa baada ya basi Shifu. Ala. Shifu. Alikuwa ni girlfriend yake. Shao. Sikiza. Master wake jamaa wetu. Master wake jamaa wetu Gong San. Alikuwaga ni manzi. Na jamaa wetu basi hapa barishika basi na yule master wake walikuwaga na uhusiano wa kimapenzi. Ala, walikuwaga na uhusiano wa kimapenzi. Kwa hivyo kila wakati jamaa wetu waga anakaa kimkumbuka. Ala. Sasa manzi wetu akaambua sasa wewe kulingana na venye nimesoma historia. Wewe ni kwamba na kwetu utaweza kuolewa. Nitaolewa na nani? Akaambua utaolewa na mtu na ambaye anafanana na huyu mwenye amesimama hapa, huyu sasa. Unaona venye anakaa huyu? Utaolewa na mtu na ambaye anafanana. Ni huyu ama ni nani? Kai. Kai ye. Hebu niambia kama ni yeye ama ni nani. Wewe utaolewa wewe. Elewa, wanafanya hivi ili jamaa wetu apate interest. Olele yaye. Unaona huyu Monoai si ati hata ati akona jichochogo, hapana. Ni kujifanya anajifanya. Kisha akamwambia wewe
Najua ni aje. Eh? Mazina taka mazuri chote juu. Hebu nipatie zangu juu. Nipatie zangu niishie. Eh, unaona venye nimekupeleka na Lieng? Eh? Nimekupeleka na Lieng. Mazana muuliza sasa hiyo ni Lieng ya aina gani hiyo na venye umekula? Eh? Yaani unamenipeleka hasara. Chakula yenye tulifaa kukula wiki mzima umekuja yani umekula peke yako. Hebu niongeze pesa hapa. Baza kama bika inako moleta hiyo ishoshia the. Uko umekula hiyo chakula yote? Hai. Hello? Sasa hiyo chakula nimekula kijiko moja ndio shida hapa ukinilikia. Hebu kwanza nimalize yenye imebakia. Inda. Wae. Ndio na hiyo hiyo magago ni. Asante sana. Wakati huo huo. Hebu tukuje sasa mtazamaji kupata hapa bila shaka basi the Mashonata Sako. The Mashonata Sako. Iko hivi zanyo hizi. Chato. Kumekuwa na pigano mtazamaji na ambazo zimekuwa zikiendelea na wawili tu ndio nambo sasa hapa bila shaka basi wameweza kubakia. Kwa hivyo hao wawili watapigana. Mwenye atawin, skiza, mwenye atawin, diye nambe atatangazwa kama kiongozi wa The Mashonata Sako. Kuna jitu mtazamaji liko area zanyewe hizi kwa jina la Fuu. Fuu, yeo Fuu, mwenyewe ya kwa area zanyewe hizi shisha. Na sheria za hizi pigano ni kwamba na kwethi hakuna kitu chochote cha. Yani kitu chochote na bacha basi kinafaa kuharibiwa area zanyewe hizi. Basha. Wee. Huyu sasa mtazamaji na kuambia ni wazimu shasha. Aya, kitanzi shasha. Na kuna rangi mtazamaji wamejipaka kwa kidole. Ukipaka hiyo rangi kwa forehead ya mwenzako. Sikiza. Ukipaka hiyo rangi kwa forehead ya mwenzako, wewe ndiye namba basi umetangazwa kama mshindi. Basha. Wae. Kuna mama kwa hiyo zinyo hizi hapa na machizo. Ewe. Aisha. Ei. Patua moja moja. Ala. Na sheria ni kwamba na kweti. Hata wakipigana masaa ngapi, wasidhubutu kuharibu chochote area zenyewe hizi. Unaona? Wasidhubutu kuharibu chochote area zenyewe hizi. Aisha. Maridadi. Nikitanzi shisha. Ndio hiyo rangi. Akipata forehead, bas, ameruzi. Aya! Ile nyungu ya maua, kwenda kuanguka. Ikashikiliwa hapa barashi kama sukipenda zaidi basi na yule mama. Ile pota, ikaweza kushikiliwa sana kama yana kisha. Maridadi. We, ana, yeta. Lo, lo. Nikitanzi shisha. Nikitanzi area zenyewe hizi bishidugu braba mpenzi mtazamaji na kumbuka wanapigania uongozi. Wanapigania uongozi shisha. Haya, kumbe jamaa wetu wakiwa hapa bishi na haha he, wako hapa yani walikuwa wanapita pita area zenyewe hizi. Wakapata kuna pahali kuna vita. Kwa hivyo vile vile wao wakakuja kujionea. Binadamu anapenda sana kujionea vita. Binadamu anapenda sana kujionea vita. Kwenda kupakwa ile rangi. Fu yeo akakataa. Cheki. Lina jitu basi kwa jina la Fuu. Fuu akakata. Kisha maskini wa Mungu mama. Patwa moja ya tumbo. Woye yae. Alipatwa moja ya tumbo karibu kuzaa. Wae. Karibu kuzaa mama. Kisha aka. Ina maana amepoteza. Nona? Ina maana amepoteza. Sasa ile Council of the Mashonata Sako ikadai kabla tuweze kumtangaza Fuu kama mshindi, tungetaka kuuliza swali kama kuna mtu yoyote na ambaye atapigana na Fuu. Nani anaweza akamchallenge Fuu? Nani ameona Fuu hatoshi boga akuje apigane na yeye? Ha! Daniel Hido akachomoka. Mimi naitagwa Daniel Hido. Lakini akabua wewe Daniel Hido. Kwenu tunasikia ni kwenye kuna kuwaga na wagaga wegi sana. Tunasikia kuna kuwaga na wachawi wegi. Kwa nini unakuja kujitokeza kupigana na Mashonata? Hai, mwanzo akaona hapa kuna poka. Mwanzo Kanzo imeuliza ni nani na ambaye atapigana na huyu Fuu. Daniel Hido akajitokeza. Sasa tena Daniel Hido kujitokeza ikasemekana ati krani yake wanatumiaga uchawi hata pigana. Hai, mwanzo akasema wee, koja Ntanguipa. Bona mko na waisheli hivyo? Kwa nini kuna waisheli stara kama hiyo? Mwanzo alikasirika akaamua kuigilia. Elewa mwanzo ni mtu wa kupayuka payuka. Sisi tukiwa kama wazee, sisi tunaogeaga ukweli. Ati ukweli. Wewe mbona kuulize aje? Niko na mtu anaona Daniel hivi dole na kurua. Wewe ni nani wewe? Umetoka kwa kabila gani? Mimi nimetoka kwa kabila inaitagwa Neolimu. Na mimi sitakagi ujiga. Kwa sababu hata kabila yangu inasemaga inaitagwa yani Neolimu. Wewe.
unakuja kuongea pahali kuna wanaume. Ha, yusina mudamo. Hii mudamo yagu unaona kama ni nini, ni naba plit. Bwana mnakuwa na ujiga hivyo. Enyewe Daniel hivyo akajitokeza na akasema, mimi naona wewe fuu hautoshi boga, kwa hivyo pigana na mimi utangazwe kuwa mshidi. Hello. It is very simple. Pigana na mimi utangazwe kuwa mshidi. Lakini kumbe mtazamaji fuu anamuogopa Daniel hivyo. Ndio kisa na maana inasemekana kwamba na kweti. Atikuwa wanatumiaga uchawi. Ulemo. Akasema wewe ni sheli. Ha. Hii mnacheza poka mothe. Wewe mothe anaona mwenye kuna devu kubwa. Kwa nini kachana uta devu tu simone? Hebu niwauliza swali. Ha? Mimi nina support Daniel Hitho apigane. Ni nani mwingine yako hapa anaweza taka kuona Daniel Hitho akipigana? Nauliza nyinyi mko hapa, nani mwingine anataka kuona Daniel Hitho akipigana? Hai yenyewe watu kaanza kusema hii na doa nime kila nime wapigane, kwani iko nini? Sasa namwambia unaona. Wewe. Mtu yote mwenye anataka kuona Daniel Hitho akipigana ainue mkono na apige duru kidogo. Juu hawa wazee ni kama wanacheza poka. Nani anataka kuona? Yenyewe tunataka kuona hiyo kavita. Tunataka kuona hiyo kapiganwe. Kaede kwani? Moneta churaguo. Fu kuna venye ambavyo namuogopa Daniel hivyo. Lolo yai kisha manza inda. Kanajifanya ka innocent sana. Na unaona magaidi wake panga kuinga you. Pang kunyuna bado wako yeye zenyewe hizo. Hatima basi Daniel Hitho aliweza kupigana na Fu na Daniel Hitho akagogwa kama siri. Unaona? Akagogwa kama siri na Fu akabakia kuwa kiongozi. Alright. Hatima basi jamaa wetu wakaweza kuandamana stara kama hiyo basi na haka kama nziketu basi kwa jina haha he. Haha he. Jina la sinema ni Hong Yui. Hong Yui ndio jina lake la horror cinema lakini jina lake kamili ni haha he. Asante sana. Haha he. Ndio jina lake kamili. Ana, kwa hivyo, waliweza kupita hapa barisika basi upadu wa dhugunui. Wakaenda hivyo, wakaenda hadi upadu wa kalima mutiune. Walele yae, wakawinda swara. Unuona? Wakawinda swara, anakisha timaya hapa barisika basi wakapata katoto kaswara. Unuona? Wakapata katoto kaswara kwa hivyo, ikabidi waweze kukafanya nyamchoma. Ana, ikabidi basi waweze kukafanya nyamchoma. Tazamaji ni kufahamisha kina gaubaga. Haha, hey, amemunoki jamaa wetu. Na, anaweza akataka hapa barisika basi kuishi na jamaa wetu. Lakini na jamaa wetu, ako on a mission. Kusahau na kila kitu na ambacho anajua. Kwa nini? Mwanzo, alikuwaga na mpenzi. Yule mpenzi akakufa juu yake jamaa wetu. Na jamaa wetu ameishi kusubiriwa na hicho kitendo. Kwa hivyo, jamaa wetu anataka kumsahau kibisha kibisha. Anataka kusahau hapa baada ya yule mpenzi wake kibisha kibisha. Na kwa hivyo, wakaanza kuelekea upande wa dhogono ile wakapita kalima motiune, harakatishi wakaanza kuteremka sana kama hiyo, wakafika pale kuna itagwa Tonya Ume. Ala, kufika upande wa Tonya Ume, ndipo walikuta kupata hapa baada ya ni kweli area zinyewezi kuna kijiji. Ala, kuna kijiji na upande wa Tonya Ume ndipo inaaminika kuna uzagwa kanywaji. Unaona? Dipo inaaminika kuna uzagwa kanywaji. Kanywaji na abako, ukikunywa basi unasahau na kila kitu na ambacho unajua. Ala, maza na muliza, namna gani wewe tuingie upande wa Dani tuone kama tutapata hako kanywaji. Ala, tuingie upande wa Dani tuone kama tutaweza kupata hako kanywaji. Kanywaji kenyewe diko haka sasa mtazamaji. Mwenye kuna kuwaga na wakihara special, sasa hii ni gine deadly zaidi. Cha. Unuma, mwenye kuna kuwaga na wakihara special. Sasa hii nayo ni moto zaidi. Jamu watu wakaulizo na muuzaji. Hey, kwanza diya huyu Luis Figo. Luis Figo diya nauza. Wewe, kwanini unaguzaguza mali na bosi yako? Hey, kwani sina mikono, ala, chukua dhahabu. Iduoto liya domena bia. Wee, sinu watu tukona pesa usinuwetea ujiga. Kalia wana wee, jitakuwa Luis Figo. Shusha. Jamu watu wakaulizo wa, ninini unataka kusahau? Akadai, niliua mtu na mbele kuwa na nipenda sana. Na hicho ndicho kitu na ambacho nataka kusahau. Niliua mtu na ambaye nilikuwa napenda sana. Kai. Yani uliua mtu mwenye alikuwa anakupenda? Wewe. Kai nje. Wacha nibonge na Luis Figo. Wacha niongee na Luis Figo. Sasa kamaanze kama estuka, mwanzo. Haha he, anampenda jamaa yetu. Gong sana. Unaona? Anampenda sana jamaa wetu Gong sana. Lakini sasa amesikia Gong sana ati aliua mtu na ambaye alikuwa anampenda. Kwa hivyo manzi akaigiza goba. Haya kuna kama tena kakawala zenyewe hizi. Lakini mtazamaji matamshi na ambayo jamaa wetu ameweza kutamka ati aliua manzi na ambaye alikuwa anampenda sana jamaa wetu Gong sana. Ai.
akaona hata kubali jamu wetu akunywe kale kanywaji. Mwanzo akikunywa kale kanywaji atasahau na kila kitu, na kama atasahau na kila kitu ina maana atamsahau hadi manzi wetu. Ataweza kumsahau hadi manzi wetu. Haha, he unalei aji. Sasa wakati unaweza kuchomoka hapa baada ya kupata kwa tatizo zake kuisifiro, manzi akamuliza, hey, umekunywa kanywaji? Akadai atakunywa baadaye. Nishambua washalish 又不关我的事。 Kisha wakati manzi aliona habeberezu ina jamaa wetu Gongsan, wakati aliweza kuona habeberezu ya tina jamaa wetu Gongsan, aliamua kujijaza. Rewa mademo natakaka mtu nabea na kaki mbebereza bebereza. Hii anakasirika bule unambebereza. Kwa nini wewe ni mrefu kuniliko? Nimeeda. Sasa nilize, mimi kurefuka kukuliko shida iko hapi? Lakini yanewa mtazamaji, wanawake wengi wanapenda kubeberezwa. Mwanzo, hivyo ndivyo na ambavyo wameubwa. Kumbe weketi huwa huwa Master GZ wakati aliweza kuvamia na hapa barisha kabasi na wale maninja. Maskini wa Mungu, Master GZ alikamatagwa na wale maninja. Aliweza kukamatagwa hapa barisha kabasi na wale maninja, na kisha timaye wakatambaru kabasi na Master GZ. Kumbuka Master GZ ni master wake manzi wetu. Haha, he haya. Jamaa wetu wamepata kanywaji na ambako alikuwa anataka. Kwa hivyo alikuja kwa kijiji fulani. Hichi kijiji mtazamaji kinaitagwa Tonya Ume. Unaona kijiji chenyewe kinaitagwa Tonya Ume. Kakuka akakuja akapata jamaa fulani anaitagwa Dhairu. We Dhairu, oi, huku kwenu mnapikaga nini? Huku tumepika madazi ya ugali. Vilevile tumeweza kupika jugu karanga chemsha. Vilevile kuna mchele choma. Yani tumepika vitu mingi sana. Yes, tumepika vitu mingi sana hapa. Jamu watu wakawaza kutazama hapa bada shukubasi watu venye namba vionaporia kwa kile kijiji. Walele yai, kuna watu namba wanachemusha, wanachemusha hadi manyoya ya kuku. Hati hiyo supu inakuwaga mzuri sana. Erewa, hichi ni kijiji cha aja budugu budaba mpenzi mtazamaji. Bahari na ambapo kuna chemushwa manyoya ya kuku. Nuna? Bahari na ambapo kuna chemushwa manyoya ya kuku. Hati sasa supu ya manyoya ya kuku ni mzuri sana. Abada machizo. Jamaa wetu akatazama venye namba vya hapa bishi watu wanaishi area zenye waizi. Akacheke akaona venye namba vya watu wanapolia area zenye waizi. Ai. Nyewe akatazama ile dawa akaona hapana. Ni kweli ninataka kusahau na kitu na ambacho kiliweza kumfanyikia ga manzi na ambaye alikuwa ga master wangu, manzi na ambaye alikuwa ananipenda. Lakini sitakunywa haka kamnyeso. Wakati huo huo, kumbe ni wakati mtazamaji manzi wote hapa bado shikabasi. Anarudi kwa tempo bali na ambapo yeye aliweza kulelewa, bali na ambapo ameishi kutrainiwa basi na Master GZ. Wakati aliweza kufika kwa tempo akapata kile kitu basi kimevurugwa. Kila mtu ameweza kuvurugwa hizo nyayo hizi, na mwenye amebakia ni huyu kijana. Wewe kijana, kwa nini umejificha? Wewe ni kubaya sana, ndio maana nimejificha. Siwezi nikajificha bure, niko huruma na kumwokea vio. Master akamuliza, kwani kuna nini? Ako wapi Master? Akaabua Master hajawahi rudi. Master alitwambia amekuja kukutafuta, na kutoka siku hiyo hatujawahi muona Master. Kutoka siku yenyewe hiyo hatujawahi weza kumuona Master. Kisha tume hapa kulikuja maninja wakatupiga vita kama watoto, na kisha tume basi wakaweza kutamburuka. Kwa hivyo manzi akafahamishwa huenda Master alikamatwa na maninja wake Mr. Ringa. Nona aliweza kukamatwa hapa bado kabisa na maninja wake Mr. Ringa. Mr. Ringa ni mmoja kati ya viongozi mtazamaji kwa serikali, kwa serikali na babasi nitawara area zenyewe hizi. Kwa hivyo jamaa yani manzi wetu akakuingalia zikiwa ni zile nyakati za usiku siku shasha. Ana zikiwa ni zile nyakati za usiku siku akakuingalia sasa hapa bishi manzi wetu. Ha ha he. Ana ha ha he. Aliweza kukuingalia zikiwa ni zile nyakati za usiku siku. Na manzi akaona hapa bado kabisa yule Mr. Ringa kuna pahali na ambapo ameenda kubomu. Unaona kuna pahali na ambapo ameitwa. Kwa hivyo manzi wetu akaweza kumfuata Mr. Ringa. Akamfuata Mr. Ringa mambo mdogo mdogo. Tazamaji manzi wetu wakati aliweza kumfuata star kama hiyo, kufika pahali Mr. Ringa ameweza kuingia, akapata Mr. Ringa ameuawa pamoja na wenye nambao walikuwaga na yeye. Kisha kufumba na kufumbua macho, manzi akasikia upande waje kuna watu na ambao wanapiga mayoe. Woi, wezi, wezi, wezi wamekuja na wameua watu wengi sana hapa. Kumbe ilikuwaga ni setup. Ilikuwaga mtazamaji ni setup. Isemekani ati ni manzi wetu wameweza kumtambaliza Mr. Ringa. Hey, mtu wewe. Najua huko unataka niweze kutangazwa. Lile jitu
linamkumbuka vizuri tena zaidi manzi wetu ha ha he. Kisha sasa tukuje kumpata kiongozi mwingine mtazamaji namba basi nimeshakufahamisha anajulikana kama vile Panga Queen Yuna. Panga Queen Yuna. Panga Queen Yuna. Akaanza kuelezea yani kwa nini anamuwinda jamaa wetu. Akadai wakati moja aliweza kusaidiwa hapa bwana shikabasi na master. Aliweza kusaidiwa na master. Huyu sasa apanga kuinga Yuna. Panga Queen Yuna. Akadai aliweza kusaidiwa hapa bwana shikabasi na master kwa jina la Shi. Master Shi. Yule Master Shi ndiye alikuwa kama master wake jamaa wetu gonga sana. Ndiye alikuwa kama master wake jamaa wetu gonga sana. Panga Queen Yuna alikuwa amefahamiwa basi na kikosi cha mababeli na. Lakini wakabahamiwa na wakaona wakando basi na Master Shi. Master Shi akawaona kando basi wale mababeliana. Wow! Unaona? Akawaona kando basi wale mababeliana. Panga Queen Yuna akafurahishwa tena zaidi. Na venye aliweza kusaidiwa hapa bishi na huyu nani? Huyu manzi wetu. Master Shi. Lakini Master Shi alimwambia Panga Queen Yuna, mimi si eti nimekusaidia tijuni na nakupenda sana ama nakujua. Nimekusaidia mwanzo ni kazi yangu, ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba na kwetu hakuna maovu na ambayo yanaendelea kufanyika huku mtaani. Hai, kile kitoka ni mimi ni mtu tajiri sana kwa serikali. Kuja nikupea kazi uniwekeage ulinzi. Unaweza kuwa bodyguard wangu. Mimi naweza nikakulipa pesa mingi sana. Lakini mwanzo wetu alimwambia sikiza. Hiyo kazi na ambayo unafanya usione kama ndio dunia yako. Watu kama sisi na ambao tunakusaidia tuheshimu na uheshimu miaka yako. Mimi nimekusaidia roho safi, wewe na wewe unataka ati kunipatia kazi ya bodyguard. Yani umenidharau kiwango cha kutaka kunifanya bodyguard. Mimi ni master mzima, siwezi kuwa bodyguard yako. No iwaga kagu. Unasikia kama dhae? I can never be your bodyguard. Siwezi nikawa bodyguard wako. Na Panga Queen Yuna alifurahishwa tena zaidi basi na ule uswadi. Aliweza kufurahisha kwa tena zaidi basi na ule uswadi. Na kwa hivyo akaapa siku moja lazima atakuja kuja kutafuta ule uswadi. Licha na kuwa aliweza kusaidiwa hapa bado basi na Master Shi, alidai ule uswadi one day one time lazima atakufanya ukue wake. Shi uiza kupe na jamaa watu akitambuka tambuka, akapatana na jamaa mwingine na yeye anataka challenge. Alipatana na mwingine anataka challenge. Wewe na kuna sira nyingine deadly zaidi. Jamaa kuna sira nyingine mtazamaji deadly tena zaidi. Cheki vina namba basi anaitumia. Wa! Anataka challenge. Jamaa wetu anamwambia, "Ya nini sasa? Lakini nabwa you are the best, you are number 1." Kwa hivyo, nataka kukuchallenge. Nione kama nimefika ligi yako. Lakini huyu jamaa akafahamisha vizuri sana. Licha na kuwa anataka kukuchallenge, kuna mtu aliweza kunituma nikuchallenge. Kuna mtu aliweza kunituma basi niweze kukuchallenge. Lakini sasa una challenge nani? Imagine mtazamaji jamaa ametoa vita yake yote na jamaa wetu ni kuotokea tu anaondokea. Jamaa ametoa vita yake yote. Wala la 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 la. Ametoa vita yake yote. Lakini jamaa wetu kazi yake ni kuondokea. Kisha akamuonya. We! Nimesimama kwa mnyororo na kidole kimoja. Usitakawaiona nikitoa vita yangu venye inaweza kuwa. Lakini jamaa anamwambia kid, kila mtu mhurumuno nie. Mimi ni mtu mdadri sana jo. Mimi ni mtu mnoma. Unama wako haufiki bei I say. Unama wako haufiki bei kijana. Jamaa amengangana yake yote mtazamaji cheki. Amengangana yake yote. Ulilo yaye. Amengangana yake yote. Kumpepeta jamaa wetu Gongsuna. Cheki fanya makatakata miti. Ulilo yaye. Ya miti. Wapo ndio mekatakata miti mingi. Akaabua kukatakata miti hata kiwete anaweza. Jamaa wetu sasa alikasirika. Akaabua kukatakata hapa baada ya kusikia silaha yake kadhe. Ile silaha ikakatakatwa. Ikakatakatwa. Wala ya yeye. Ili katakatwa na jamaa akaonyoa. Akaabua, "I have the golden sword. I am the sage of the sword." He, jamaa kuona sword wake umekatwa, enyewe alimuinamia jamaa wetu na akamtabua na akatoa heshima zake kwa jamaa wetu. Yine dona ni wana mudheli adumuka katene niye mwene bara. Lakini nimeona mimi ni ujiga mtu. Jamaa wetu akamuliza, ni nani alikuwa amekutuma uni challenge? Nani alikuwa amekutuma uni challenge? Jamaa kama kumwambia, akamwambia, "Enyewe nimekutabua na nitakwambia live ni nani alikuwa amenituma." Lakini kabla hajasema jamaa akapigwa kisu na akauawa. Ah, kuruweza
kuchomoka mtoto maji ninja fulani. Ninja akampiga kisu hapa baadaye kabasi kadhaa na kisha kimabasi akaamua kuhepa. Cheki venye yule ninja anahepa. Kwanza anashika mabreki ili kukamata kona. Staili gani? Cheki mtazamaji akishika breki. Asante sana. Lolo yayi. Shika mabreki kukamata kona. Yule ninja akaubuka akaishia. Wakati jamaa wote walikuwa wanapita hapa, akasikia kuna pahali kwingine ambako kuna vita. Ana, akasikia kuna pahali pengine hapa karibu ambapo kuna kitanzi. Kwa hivyo, jamaa wetu akaamua kuja kuchungulia. Wakati aliweza kufika area zenyewe hizi, akapata kumbe ni manzi wetu amevamiwa. Ana, kuna kikosi na ambacho kimeweza kumvamia maskini wa Mungu manzi wetu. Ha ha he. Kuna kikosi na ambacho kimeweza kumvamia manzi wetu. Ha ha he. Jamaa watu walichomoka na kisha mabasi kaweza kumsaidia. Ha ha he. Aliweza kuchomoka na akaweza kumsaidia. Ha ha he. Adani mkapigana na mwanaume walikaenu. Wachana nani na dem? Oh yes, ati huu jamaa mekuja kunisaidia. Na si ati jamaa wetu alikuwa mekuja kumsaidia manzi. Yeye alikuwa na pita. Akapata manzi akiwa taabani. Unaona? Cheki manino. Ana. Wale magaidi kumbe mtazamaji ni wake magaidi wake fu yao mwenyewe dia huyo. So yo gao shou. Wame zai zu shangyi. Fu yao anataka kumtambaliza jamaa wetu. Kwa nini? Mwanzo fu yao dia na ambaye ameweza kuchaguliwa akiwa kama hapa barashika basi mdozi wa the Mashorata Sako. Kwa hivyo hataki kusikia tu kwamba nakwete kuna mtu mwingine mdedri kumliko. Na ndio kisa na maana anataka kumtambaliza jamaa yetu ili aweze kubakia na the golden soda. Anataka kubakia hapa bishi na the golden soda. Vile vile anataka kuwa number 1. Halo. Dipo enyewe jamaa wetu aliweza kumuelezea manzi. Oh, you know turtle. Kwamba na kweti. Yeye. Alikuwaga hapa bishi na uhusiano wa kimapenzi na manzi kwa jina Master Shi. Master Shi alikuwaga master wake. Sasa mwanawezaji mkapendana na master wako. Kwani wewe ni mujiga? Ha? Utawezaji kupendana na mtu na ambaye alikutrain? Aisha. Kumbe jamaa wetu wakati aliweza kugwaruzwa, ule uswadi ulikuwaga na sumu. Unaona? Uswadi wenyewe ulikuwaga na sumu. Na sasa ile sumu isipotolewa kutakuwa kubaya. Sasa manze ilibidi anyonye ile sumu. Sikiza. Ilibidi aweze kunyonya ile sumu. Oh yeah. Na kinyonya itaingia ndani yake manzi wetu. Ha he. Hafu mtazamaji nataka ukodoe macho yako vizuri. Uone venye ha he akona kama pua kazuri. Simba. Sijui kama ni mimi nimetumia kiroro ama namna gani, lakini kama pua kake ni kazuri sana huyu. Ha ha he. Ndio ni vigumu sana kuona demo yenye akona kama pua kazuri stara kama hiyo. Ha ha he. Sasa ile sumu ikaanza kumdhuru maskini wa Mungu manzi wetu. Ha ha he. Mimi kwa tu ya nakuwaga na mapua kubwa sana. Naona kanyoro gako. Mimi ya nakuwaga na kanyoro kakubwa sana kwetu. Sasa mambo ya kanyoro imetoka wapi? Ni kwa sababu nasikia DJ akishinda akisema mambo kuhusiana na kanyoro gako. Sasa kanyoro kago niko kanakuwaga kakubwa sana kwetu. Hai, kumbe naye haa haya ananisikia. Haya, alright. Ndipo jamaa wetu alikumbuka chenye namba tukiweza kumfanyikia kanyoro master. Master alikuwa anampenda sana jamaa wetu. Lakini kwa heshima kwamba nakuati yeye ni master wake Gongsun. Gongsun hangekubali kujihusisha. Unaona? Hangekubali kujihusisha zaidi kimapenzi. Kwa hivyo akamwambia Master Shi, asante kwa kunipenda, lakini wewe ni master wangu. Wewe ni master wangu. Na hakuna siku namba tutaweza kuishi pamoja. Wakati master aliweza kusikia hivyo, akakunywa sumu. Sikiza. Wakati master aliweza kufahamu kwa maana kweti hawezi akaishi na mtu na ambaye anapenda, master akakunywa sumu na akaiaga dunia. Na ndio kisa na maana mtazamaji tulisikia jamaa wetu Gongsun akidai ati ni yeye aliangamizaga master wake. Kwa nini? Mwanzo master baada ya kuambiwa na jamaa wetu kwa maana kweti hawezi akakanisha, master alienda akakunywa sumu. Kwa hivyo hadi walio hii master ameishi kuamini. Yaani jamaa wetu ameishi kuamini ni yeye aliuaga master wake. Ndio huyu sasa na yeye panga kuinyuna. Pangu nyuna. Ndio huyu shisha. Anacheza kadi zake. Tazama mtazamaji. Aisha. Ha ha hey. Manzana kuambia ni kitu. Ha ha hey, aisee vavara inakuambia neto ili otoega. Ai, kawa kitha kawe. Kisha. Right on timer.
Yuna. Penguin Yuna. Pamoja hapa parishika basi na majangiri wake ukipenda zaidi yule Fuyo. Pamoja na majangiri wake Fuyo wakaamua sasa kumkujia manzi wetu. Kwa nini Fuyo anamtafuta manzi? Atakisa na maana Fuyo ndiye nababisha aliweza kumtambaliza Mr. Ringa. Unaona? Ndiye aliweza kumtambaliza Mr. Ringa. Lakini mtazamaji nikufahamishe kinagobaga. Mr. Ringa aliwawa na magaidi wake Penguin Yuna. Aliweza kuwawa hapa parishika basi na majangiri wake Penguin Yuna. Manzi wetu akasingiziwa. Nona, manzi wetu akasingiziwa. Sasa anatafutwa hapa British Club sikipenda zaidi na huyu. Fuyo. Fuyo yoni. Fuyo akamwambia lupo kabisa Mr. Ring. Tangro ni yisai tanku. Na lazima nikukamata nikuweke ndani. Fuyo, manzi kamwambia jamaa wetu tumoke uende. Sasa takwa hawa watu. Wamenisingizia na wanataka kuniua. Wako na haja na kuniua. Kumbe mtazamaji wakati na baba hapa British Club sifuyo wako ili azinyo hizi. Gaidi wake Penguin Yuna. Penguin Yuna. Which magaidi wake Penguin Yuna. Sikiza, masenda wake Penguin Yuna ako upande wa juu anataka kumtambaliza manzi wetu. Ala, ametumwa kumtambaliza hapa British Club manzi wetu. Ukipenda zaidi basi huyu manzi wetu basi kwa jina haa. Ala! Oh yeah. Maskini wa Mungu manzi wetu. Hey. Akapigwa mshara wenye sumu. Oh yeah. Pigwa mshara wenye sumu kwa kifua. Kama nzeketu kakamwambia jamaa wetu maneno yake ya mwisho. Nimtazama jamaa wetu akamwambia my dear, ningetamani sana unioe. Ningetamani sana nikuwe mke wako. Ningetamani sana unioe. Lakini wameninyang'anya uhai. Wameninyang'anya uhai, kitu na ambacho niliweza kupatiwa na Mwenyezi Mungu. Uhai na ambao niliweza kupewa na Mwenyezi Mungu bure. Sasa wameninyang'anya bure. My dear, nataka ujue nakupenda tena zaidi. Nakupenda tena zaidi my dear. Lakini hao watu wamefanya vibaya. Wameniua. Hata kabla nizae katoto kamoja. Wameniangamiza hata kabla nizae katoto kamoja. Wamenifanyia makosa kubwa sana. Kwa hivyo my dear, si unajua mimi niko goni na go. Najua siku pata muda tosha basi wa kukaa na wewe. Lakini hizo siku na ambazo tumekuwa na wewe my dear, hizo siku nilifurahia tena zaidi. Inaona basi mtazamaji manza anamwambia jamaa wetu kwa heri Kimparani. Anampatia jamaa wetu basi maneno yake ya mwisho. Manze akamwambia Gangsuna. Akamfahamisha Gangsuna, mimi nilikupenda mara ya kwanza tu wakati na ambapo nilikuwa naga. Nikatamani sana ukuwe baba ya watoto wangu. Nikatamani sana hapa barashika basi wakati na ambapo niko na stress nikuje karibu na wewe. Nikae na wewe stress zinitoke. Lakini sasa wameniua. Mimi nika mwizi innocent. Mimi nika mwizi innocent. Mtazamaji niambia kama kuna kuwa na mwizi innocent. Manzi akamwambia, kamnyosa na ambako ulikuwa unataka kukunywa, nilibadilishaka kwa hiyo botro, nikaweka kwa chupa kangu. Kwa hivyo jamaa wetu akakunywa kare kamnyoso mtazamaji sikiza. Akakunywa kare kamnyoso na ambako inaaminika ukikunywa unazaona kila kitu. Basha. Kisha akawatazama magaidi. Atrere jashi demulie. Mumeua manzo wangu na mumesikia akisema kwamba anakotari kwaga nataka ni muoe. Nimeua takira demo ikie. Ugaisha. Sha. Basha. Nami nakuambia sasa dugu brother mpenzi mtazamaji, kama unasikia haujaka fiti, manza chukua maposition. Mwanzo, the son of the swords aliamuka shasha. Swords of the sword aliweza kuamuka. Mtu wa kwanza cheki penye alifanyiwa, pigwa swadi wa mdomo. Jamaa wetu wamekasirika. Manke King of the Reincarnation ikuwa hapa mishini kwenye kipindi cha lala salama shasha. Bas Gangsuna ametokwa na wazimu this time round. Wametambaliza hapa barishika basi haa hey. Wamemtambaliza haa hey. Nami nakuambia sasa watakipata cha mtamakuni shasha. Ala. Watakipata cha mtamakuni mpaka hapa barishika basi Fuyo. Fuyo alistuka. Alistuka kuona venye ambavyo jamaa wetu anafanya hapa barishika basi wale wadhi. I am using the golden sword. Huu swadi haufai kuumiza binadamu unless mwenye nambaya anautumia akasirike. Akikasirika atafanya mabambi. Atafanya maafa. Atasababisha maafa makubwa tena zaidi. Atasababisha maafa makubwa tena zaidi. Wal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 a. Aisha.
Asababishe maafa tazama. Magaidi wanaonua kando. Magaidi wanamalizwa. Hakisha jamaa wetu wanataka sasa hapa bado shika basi huyu fuyo. Fuyo. Wewe ndiye na ambao wanataka. Magaidi wako wameua manzi wangu. Utakipata cha mtamakuni. Kumbe mtazamaji fuya huu alikuwa amekuja basi na kikosi kingine in case kuweza kuharibika kitaweza kuleta backup. Sasa ni wakati wanafika. Ni wakati na hapa hapa basi kwa wenye walifaa kuleta backup wanafika. Lakini cheki vinyo ambavyo waliweza kufanywa hapa basi kwa sababu ya golden soldier. Cheki vinyo ambavyo waliweza kufanywa na golden soldier. Golden soldier. Wa! Katakatwa kumalizwa. Haribu. Maliza. Ananga. Dokagia. Wala la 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 la. Wala la yayi. Kidogo hivi mwenye alimwangamiza manze akapiga mshale mshale ukamisa. Jamaa wetu akamuona. Wewe ndio uliangamiza manze. Sasa aliyadawa. Kukongeshwa chini na kisha kakuja kakatakatwa cheki. Jamaa wetu akiwa na machungu. Dunga na kisha kata kumaliza. Walolo yaye. Gonsana. Gonsana. Manze ametokwa na wazimu. Mnawezaje mkamwangamiza haha. Hey. Na venye alikuwa gamrembo. Mnawezaje mkamtamaliza haha. Hey. Na venye alikuwa gato ilio tuwega. Bas. I am the sage of the sword. And I'm gonna make you go to hell. Bash. Fuyo. Fuyo. Hapa bishi na jamaa wetu Gongsona. Fuyo. Na kijana wetu Gongsona. Tuende kazi shisha. Walalalalala. Gongsona ni mudedri. Na jamaa wetu wameumia. Gongsona mtazamaji ni mudedri. Juu ya hivyo, jamaa wetu wameumia na amechoka. Kwa hivyo, Gongsona anaona ikiwa basi kibarua rahisi na sana kumtambaliza jamaa wetu. Anaona kikiwa kibarua rahisi tena zaidi kumtambaliza jamaa wetu. Lakini wakati jamaa wetu aliweza kuchungulia akaona vile ambavyo mwili wake haya umeweza kuporea. Akaona pahali na ambapo haya amekaa akiwa maiti. Akakasirika. Akamdunga. Fuyo. Fuyo akadungwa stora kama hiyo. Fuyo. Akadungwa design kama hiyo. Fuyo. Kuisha manino. Fuyo walidungwa stona moja mara baada tena zaidi bishi na jamaa wetu Gongsona. Na kisha akaweza kuonwa kando. Na akaweza kuonwa kando dudu brother mpenzi mtazamaji. Aisha akaweza kuonwa kando stara kama hiyo. Igawaje jamaa wetu aliweza kumpoteza haa he. Igawaje aliweza kumpoteza haa he. Lakini ameweza kuona kando basi magaidi wote. Ameweza kuona kando magaidi wote. Lakini dugu brother mpenzi mtazamaji, nataka ukumbuke kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tuliweza kumpata Monkey King akiwa amefungwa hell. Uno? Tuliweza kumpata Monkey King akiwa amefungwa hell. Na kisha hatimaye roho yake ikaweza kuchomolewa. Sikiza, roho yake Monkey King ikaweza kuchomolewa. Monkey King kazi yake muhimu sana, kazi yake kubwa sana inakuwaga ni kuzuilia maovu yote kuweza kufanyika. Wakati roho yake iliweza kutolewa, amini usiamini, ndio hii na ambayo ilikuja hapa barishika basi in form of the golden sword. Unaona? Ikakuja in form of golden sword. Ili isaidie kusimamisha na kukatiza maovu yote. Ojie. Na wakati jamaa wetu aliweza hapa bishi kumuona kando fushi, yani fuya u. Hali. Ipo na ambapo aliweza kukumbuka venye venye na ambavyo aliweza kufahamisha kwa na Ruiz Figo. Au. Kwa maana kweti, haka kanywaji. Ukikuja ukiwa genuine kuna kitu na ambacho kinasukusugua na unataka kukisahau. Ni kweli unaweza ukasahau. Lakini kuna watu na ambao wanakunywaga. Kuna watu na ambao huaga wanakunywa haka kamnyweso na kisha hatimaye wanapolea kama wenda wazimu. Wengine wanasahau na familia zao, wengine wanasahau hadi na watu wao. Unaona? Wengine wanasahau hadi na watu wao. Haka kamnyweso kanajulikana kama the four bell dada life. Ala, kanajulikana kama the four bell dada life. Aisha. Nikanywaji kakufanya basi uweze kusahau na kila kitu. Usahau na kila kitu na ambacho kisha waifanyika. Usahau na watu wote na ambao ulikuwa unajua. Na mambo yote na ambao ilikuwa ya inakusubua. Lakini Ruiz Figo akamwambia, watu wengi sana wanaitumia ikiwa kama excuse. Nuna? Ya kuweza kutorokea majukumu yao. Wanaitumia ikiwa kama excuse. Ya kuweza kutorokea majukumu yao.
Kwa hivyo akaulizwa na Luis Figo, wewe utaitumia ikiwa kama excuse? Jamaa wetu akadai hapana. Mtazamaji tumiona hapa bado shika basi jamaa wetu wenyewe ameweza kuona kando wale magaidi. Lakini ukumbuke kwenye mwanzo wa sinema Monkey King aliweza kufungiwa hell na malaika. Kwa nini aliweza kufungiwa hell na malaika? Aliweza kufungiwa hell mwanzo, aliweza kufail. Aliweza kufail kustop ama kusimamisha na kuzuilia maovu yote na ambayo huaga inafanyika kwa ulimwengu. Wakati aliweza kufungiwa, roho yake ikatolewa. Sikiza, piece moja ya roho yake ikatolewa, ikatengeneza the golden sword. Sasa ile golden sword ikatumiwa na jamaa wetu na yenyewe ikaweza kuzuilia maovu kuweza kufanyika. Unaona, imeweza kuzuilia mwanzo magaidi wengi na ambao basi wameweza kuuawa na ule uswadi. Kwa hivyo baada ya muda fulani ule uswadi ukarudishwa. Mwanzo elewa sasa, hii ni roho yake nani? Ni roho yake huyu basi Monkey King. Hii ni roho yake mtazamaji Monkey King. Hii ni roho yake Monkey King. Monkey King mwenyewe ndiye huyo. Kisha yule malaika akamwambia, now you see, hako nikapata kadogo zaidi. Kako. Na kameweza kuzuilia mambo mengi sana kufanyika. Unaona mtazamaji, ule uswadi the golden sword. Yeah. The golden sword ilikuwa ni roho yake Monkey King. Unaona? Ilikuwa hapa bado shikamana na roho yake Monkey King. Kwa hivyo Monkey King akafahamishwa, now umeona kama kabisa kako kadogo kanaweza kakazuilia maovu mengi zaidi kufanyika. Wewe mwenyewe unaweza ukazuilia yote kufanyika. Sikiza, kabisa kako kadogo sana kameweza kuzuilia maovu kufanyika. Kwa hivyo wewe ukiwa wewe sasa, utumwe sasa kwa ulimwengu, utaweza kuzuilia maovu yote kuweza kufanyika. Na sasa wewe ukimaliza kifungo chako cha miaka 500 hapa, utaweza kukutuma hapa bila kubasi kwa ulimwengu, na utaweza kupatana na msaidizi wako na ambaye basi utaweza kusaidiana kumekishwa kwa maana kwetu umeweza kusimamisha maovu yote. Monkey King mtazamaji akapromise wataweza kufunguliwa baada ya miaka 500. Kwa hivyo ndugu brother mpenzi mtazamaji, tutagoja sana, ni miaka 500 peke yake. Tutagoja miaka 500 peke yake. Asante sana. Tutagoja miaka 500 hapa bado shika basi ili tuweze kuona venye na ambavyo mambo itapolea Monkey King akiweza kufunguliwa. Otherwise Monkey King reincarnation, dakika ni za mwisho.